Wewe msikilize kwanza. Nipo chini miguu yako. Nipo chini miguu yako. Nipo chini miguu yako. Ah. Eva. Unanionea bure. Kwani kila siku narudia hicho wewe unafanya makusudi kwa sababu unajua kile umesema na kubali. Basi hapa basi mimi naomba tu nimwage radhi kwa ajili yako leo. Yaani unajua kama mimi nakupenda na vua nguo zote hizo. Nivue nguo zote. Unanihusu nivue. Nivue. Ila basi usitaki mimi zailike nikavua nguo hivi. Naomba hemu nakuomba. Bora mimi nikuombe kama nishinde kunielewa. Shida nini hiyo? Bora ndo kumfanyia mtoto watu mimi nilie. Bora nikonde mtu mwenyewe. Hivyo nilipo mwemba kama mtoto watu nilipo naona mtoto wangu mimi. Nataka nikonde mbaki spare tu mimi jamani. Eh? Kama jiulize kitu. Mimi sina cha kujibu na si cheki kuongea na wewe. Sema na mimi sasa. Eh, vipi? Unataka kuongea na mimi na unanijibu? Kama unataka kuongea na mimi nyamaza kabisa. Vunga. Ah, masiara wewe. Usiendelee kufanya mchezo. Haya ongea. Nirudisha tena huko. Pote ya pwete, mkumbeze wewe nani? Sasa hivi natafuta modo, wewe mwenyewe mbonge mnanisumbua, natafuta modo sasa hivi. Mwepamba kama mimi nimenyoka hivi. Naenda zangu tu hivi sielewi. Unaniloga? Na bado. Ni macho hivi kwenda. Pote ya pwete.